iliyo na kubwa umbo, ina mmoja mzingo, ilogusa kubwa jambo, hakuna asofahamu linojiri mwetu humu, kwani sasa limedumu. Sote tunajionea, si fumbo hili ni wazi, wala si kwamba makuzi, kwani hapa juzi juzi twaona mejirudia, hapa na kificho tena, ni hili la kutekana. Sasa sote twaliona, na nje ya Tanzania watu wanaulizana, nani wasojulikana, majibu kote hamna, twabaki angaliana. Nchi yetu imefikwa na janga lililochokwa, huu ni moto wapikwa, tahadhari tuiweke. Hili jambo si la leo, ni zama limeshakuzwa, kwa usiku na machweo, watu wengi waumizwa. Tujikumbushe kidogo, kwa haya yaliyounda, tusione ni madogo, ni yule Azori Gwanda. Mkewe kusema atarudi, ahadi wakavuruga, mpaka leo herudi. Kazi yeni muandishi wa magazeti nchini, sijui kama aishi, haonekani nyumbani. Likaongelewa sana, tukidhani atarudi, hakuna tulichovuna, ajuae ni wadudi. Mwengine huyu wa chama machachari alikuwa sana, ali vuma vuma beni huyu sana ne. Maswali nikauliza, na majibu sikupewa, vipi na ekumiza, ndo pole akakugea, vipi ali pita simu yake kutumika, makundini kujioa. Akafata Muhammedi, maarufu ni Deuji, huyu yeye alirudi, twamshukuru Jalia. Jiji alilitikisa, na dunia ikajua, siro naye mambo sasa, kazini wakaingia.
Juma zima lilipita kwa moyo kuchukuliwa, kila mtu ukimwita mtazamo we atoa, mwisho ikasemekana si wenyeji walofanya, ni wageni majununa, mashetani walongia. Kipi kinachotushinda? Wengine wakakiweza, ama ni kuivurunda watu wetu kuwatweza? Inakuwaje jamani tukateswa na wageni wakaingia nchini, lolote kutufanzia? Kutoka alikotoka na hapa akafikia, akafanya anotaka kwa alolojisikia. Kuna ya kujiuliza, vipi aliweza weza, au ni mauzauza hapa tuliofanziwa? Tumechoka kuchezewa, Tanzania twajijua, wadhaifu kuonewa, twashindwa kujitetea. Ifike mwisho tuseme tumechoka mambo haya, na shetani tumkeme, mwenyewe atakimbia. Midomo ya chini chini inasemwa serikali, tusihujumu gizani kwani ina ncha kali. Tuungane kwa pamoja, uovu kuibua, tusingoje vioja ndo tukaja kuongea. Maneno ya mitandao ni bora ya kipuzwa, hayo ndiyo kichocheo na amani ikamezwa. Kikomo nimefikia, kwa hii yangu risala, tenzi yangu yaishia, jina langu na wabia. Wale walonielewa kazi watayafanyia, kwa wale wasoelewa pole nina wagawia. Naweka chini kalamu, wale wasonifahamu, jina langu Ibrahimu, natoka Dar es Salaam. Jina la mtunzi ni Ibrahim Sultan Rubeya, Dar es Salaam, Tanzania. Leo